quatro lugares, né? Essa quatro lugares. Kwanza kabisa tumshukuru Mungu, tumesafiri salama, tumefika salama, tumekuja kwa ndugu zetu Burundi, mmetupokea vizuri, ilo peke yake na washukuruni sana. Lakini kubwa, tunaiheshimu Burundi kama nchi, tunaiheshimu Burundi kama timu. Kwa hiyo tumekuja kushindana na timu. Haya maneno mengine yanasemwa tu. Lakini kiufundi tumekuja kushindana na timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo mkae mkielewa hivyo, tumekuja kushindana na timu ya taifa ya Burundi. Na nimekutaka matokeo ya mchezo wa kesho. Basi baada ya mchezo wa kesho basi nitafute nitawapeni majibu. Hatuwezi kuwa na woga, ndio maana tumekuja. Tungekuwa na woga tusingekuja.